Dongo Kundu in Mombasa County have welcomed the move by the government to halt 1.4 billion shillings compensation in a bid to establish genuine project-affected persons. According to the locals, the compensation was marred with controversies and allegations of corruption which threatened to sideline genuine beneficiaries. 3 weeks ago, the president directed that the compensation for the project-affected persons should be stopped. For the list of 1,759 beneficiaries to be audited. Shida ilikuwa ni wafisadi waliingilia hapa ya kwamba wakaanza kuchukua ploti zetu. Ploti zetu zikawa zinaandikiwa watu wengine. Ploti zinaandikiwa watu wengine. Sisi tuangojea pesa. Pesa zinaandikiwa watu wengine. Watu ambao siwa hapa hawana ploti hapa lakini wanapata ploti hapa. Sasa hiyo ndio imechunguzwa na ninashukuru ya kwamba president amechunguza na ameona na ninaamini haki itatendeka. Unakuta mtu akona shamba zaidi ya eka 5 lakini anapata ile 50 kwa 140. Alafu akona nyumba ameshajenga nyumba amekamilisha, anajua maisha yake ni sawa. Katika hivi vitu vyote anakuja kupatiwa award ya shilingi 300,000, 400,000. Ambapo katika maisha saa hii, hiyo pesa iwasi. So, bwana lakitari, Rais Samoei Ruto, ingilia kati, utunyoshei maneno, tuko nyuma yako, kama wana Dongo Kundu. Sisi hatukatai muradi tuliopokea kitambo na mikono yote miwili.